ikitokea umempa ujauzito mke wa mtu na akajifungua, kuna njia za kisheria ambazo unaweza kuzifuata ili kuweza kupata haki yako ya kumpata yule mtoto ama kumhudumia yule mtoto. Kuna haki ya kulanilia mke wa mtu jamani. Sasa kwa nini tufike huko? Na ndio maana nikasema mwanzo nikatoa angalizo kwamba hatushauri iwe hivyo na sio kitu kizuri, lakini kwa ubinadamu katika maisha yetu ya kawaida kuna mistakes zinatokea. Kwa nini ufanye hivyo? Mistake ukaenda kwa mtu. Mistake ipo sisi ni binadamu. Si ndio? Yaani ukafanya mistake. Sawa ndio ufanye mistake imetokea. Bado tena sheria ikulinde kwenda kuchukua mtoto wako jamani. Ipo hiyo. Hiyo ipo. Sasa unafikiri mtu atakuwa na haki ya kuwa na mtoto wake? Na ndio imetokea hivyo. Yaani mimi hapa bado naendelea kudigest. Kwamba huyo mke wa mtu. Ndio. Si ndio? Huyo mke wa mtu kwanza. Yeye anamwambiaje mume wake kwamba yani mtoto so wako ni wa mtu mwingine na anataka kuja kumchukua na amepatikana tukiwa kwenye hii ndoa takatifu, alafu anakuja anataka kuja kumchukua na anataka kumlea au anataka kumhudumia akiwa hapo au anatakiwa amchukue. Sasa na watafuta watu watumie traditional way. Nadhani mara nyingi kwa mimi kwa experience ndogo na uelewa mdogo niliokuwa nao, mara nyingi nadhani hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa yule mke kusema, ila kuna kuwa na ile influence sasa ya mwanaume kutaka kwa lazima. Si unanielewa? Kivumbi kwamba bwana nahitaji damu yangu. Unajua bwana, ukishajua kwamba kusema fulani kuna damu yako, ni damu yako. Kuna confidence unaweza ukaipata mchaga au ikiwa labda say kuna binti umempa ujauzito, hiyo confidence unaweza kuona. Lakini confidence ya kwenda kuchukua mtoto wako kwa mume wa mwanaume mwenzio, hapa sasa ndo sheria inapokuja. Sheria ndo inakusaidia hapa. Hapo sheria ndo inapokubeba. Si unanielewa? Sasa okay, no, lakini namuelewa, nimeelewa kwenye upande mmoja. Unafikiri kwa mwanamke ambaye yupo katika ndoa takatifu na amepata ujauzito wa nje, unahisi anaweza kumwambia mume wake kwamba hii sio yako? Haiwezi kwa hivyo. Yaani hiyo ni moja kwa mwanamke, lakini pia kwa mwanaume huyo wa nje, hiyo confidence ambayo utaipata kwenda kwenye nyumba ya mwenzio ukasema huyu mtoto ni wa kwangu. Hiyo na wenyewe kipaji. Hiyo nao kipaji. Kwenye mahusiano tu ya kawaida, achana na ndoa, mahusiano tu ya kawaida, yani it's so wrong kwamba unajua kabisa yule boyfriend wake ndo yule ndo, alafu yani it's so wrong, yani imekaa vibaya kwenye mahusiano tu ya kawaida. Ndio ije kwenye ndoa. Sasa kwenye ndoa ndugu yangu, alafu lazima pia ndoa nikasema na confidence ya ziada. Ili kipo ambacho utakuwa unajiamini nacho mpaka ukagonge mlango kwa nyumba ya mwanaume mwenzio useme mtoto wangu. Wewe utakuwa nacho cha kujiamini. Of course. Wewe unaweza mwanetu. Lakini nikwambie kitu. Nafikiri sisi wanawake nao kuna muda tuna roho ngumu sana. Sana. Yaani wewe unaijua kabisa upo kwenye ndoa. Unaenda unashika ujauzito wa mwanaume nje. Lakini unajua kama nilivyozungumza pale mwanzo, asilimia kubwa sana ya wanawake ambao huwa wanafanya hivyo, kwa asilimia kubwa wengi wao huwa wanafanya kwa ajili ya kunusuru ndoa zao. Asilimia kubwa waga wanafanya kwa ajili ya kunusuru ndoa zao. Kuna heka huko ndani, familia jamani hapati mtoto kwa sababu asilimia kubwa kwenye maisha yetu ya kawaida ya kila siku wanaokuaga wanatakiwa zaidi kwenye ndoa kuto kupatikana mtoto wanakuaga ni wanawake. Asilimia kubwa sana. Na mara nyingi sana labda kwa sababu ya culture zetu na nini, hatujawekeaga ile kwamba mwanaume pia inawezekana asiwe na akawa na shida. Ila asilimia kubwa na culture yetu na mazingira ambayo tumekuwa tunaishi familia zetu huaga yani ikitokea tu hapo mmekaa miaka miwili mitatu hamna mtoto, familia tu unaangaza tu mwanamke huyo mwanamke sijui nini, huyo mwanamke sijui nini. Kwa asilimia kubwa wanawake ambao huaga wanafanyaga hivyo, wanafanyaga kwa ajili ya